Assalamu alaikum, mpenzi msikilizaji wa Yao Simlizi. Leo tunaangazia historia ya Mtume Muhammad. Basi, tuweze kuangalia. Jina lake anaitwa Muhammad bin Abdallah bin Abdimutalibu al-Hashmi. Anaaminika katika dini ya Uislamu kuwa ni mtume wa mwisho wa Mungu, yani Allah, kwa binadamu. Tuangalie historia ya utoto wake. Muhammad alizaliwa yatima kwani baba yake alifariki kabla yeye hajazaliwa. Hakuishi sana na mama yake Amina kwa kuwa naye alifariki dunia Muhammad akiwa na umri wa miaka 6. Baadaye akachukuliwa na babu yake Abdul Muttalib na kuishi naye kwa muda wa miaka 2. Kisha babu yake naye akafariki. Kazi ya kumlea Muhammad ilimwangukia ami yake Abu Talibu, ambaye ndiye aliishi naye mpaka ukubwa na kumuoza na kumpa himaya wakati alipoanza kazi ya kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa watu. Kadiri ya hadithi za Kiislamu, ilipokuwa karibu atadhihiri mtume, mapadri wa Kinasara na makuhani wa Kiyahudi walipokuwa wakikaa bara la Arabu, walikuwa wakiwatayarisha majirani wao wa Kiarabu waliokuwa wakiabudu sanamu, wakiwaambia, karibu ataletwa mtume katika nchi yenu hii, abatilishe hii ibada yenu mbovu ya sanamu. Walipoambiwa hivi, wale Waarabu waliuliza jina la mtume huyo, wakawajibu kuwa jina lake litakuwa Muhammad. Kwa hivyo kila mwenye kusadiki hayo alimuita mwanae Muhammad, lakini hayakusikilizana majina haya ila kwa baadhi ya Waarabu waliokuwa wakikaa Sham tu na Najram, yani Yaman, ambako mapadri wengi walikaa, na vile vile katika Madina ambayo nusu ya wakazi wale walikuwa ni Wayahudi. Hata lilipoanza kutangaa jina la mtume, walikuwa wamekwisha kuitwa kwa jina hilo, walikuwa wachache tu barani Arabu nzima. Inasemekana mtume alinuka tangu utotoni kwake juu ya sifa zake nzuri na ukomavu wa akili yake kiutu uzima. Hakupata kufanya vitendo vya utotoni umri wake wala kuazimia kuvifanya ila mara 2 tu, ambazo mara 2 zote hizo Mwenyezi Mungu alimhifadhi navyo. Kitendo chenyewe alichokiazimia kukifanya mara 2 zote hizo na Mwenyezi Mungu akamhifadhi nacho ni kutaka kwenda kukesha katika ngoma za harusi 2 za marafiki wake waliooa katika mji wa Maka. Lakini Mungu alimpa usingizi mkubwa katika masiku yote hayo mawili, hata akuweza kufumbua jicho wala kunyanyua miguu kwenda mahali. Hajapata kuhudhuria hata mara moja katika ibada ya kuabudu sanamu wala kula chakula kilichochinjwa kwa ajili yao. Moyo wake ulichukizwa na hayo na mambo mengineyo yaliyo mabaya. Tangu udogo wake, mtume aliondokea na sifa nzuri ambazo hapana hata mmoja katika elimu zake aliyekuwa nazo muda huo. Kila sifa zinazohesabiwa kuwa ni njema na Waislamu ndizo alikuwa nazo tangu utoto wake. Mkewe Aisha alipoombwa kutaja kidogo sifa za mtume alisema hivi: sifa zake ni zile nzuri zinazosifiwa na Qurani, na katika Qurani zimetajwa chungu ya sifa zilizo nzuri. Mtume mara nyingi alikuwa akisema, sikupata kufanya hata siku moja yale mambo yaliokuwa wakiyafanya makafiri, yani infidel. Kwa hivyo yeye akupata kuabudu sanamu, kulewa, kuzini, kucheza kamari, wala akumdhulumu mtu kitu chake na kama haya. Lakini alikuwa msema kweli, mwaminifu, mpole na mwenye haya, na sifa nyingi nyinginezo bora kama hizi. Watu wa Maka walikuwa wakimsifu kwa tabia zake, hata wakampa jina la Muhammad al-Amini, yani mwaminifu. Alikuwa atajikani hila kwa jina la al-Amini. Wakubwa na wadogo walikuwa wakimheshimu na kumpa amana zao kuwawekea hata baada ya utume. Tuangalie hali yake kabla ya kupewa utume. Makureshi ni watu wa biashara. Kila Kureshi alipata kufanya biashara hii. Safari moja baadhi yao walipokuwa akienda Yaman katika biashara zao, baba yake mdogo wa pili Bwana Zubail alimshauri ikiwa atapenda kusafiri. Mtume aliridhia akaenda naye mpaka Yaman. Wakakaa huko muda wa siku 3 tu, kisha wakarejea. Wakati huu mtume alikuwa mtoto wa umri wa miaka 9. Hata alipotimia miaka 12 mwaka 582, alisafiri tena pamoja baba yake mdogo mwingine, yani Bwana Abu Taribu. Safari hii waliazimia kwenda Sham.
Lakini walipofika Busra, mji wa kusini kabisa katika nchi ya Shamu, walikutana na padri jina lake Baira, ambaye alimkataza asisogee na mwanae zaidi kuliko hapo. Akamwambia, mtoto huyu namuona ana alama zote za mtume aliyetabiriwa kuwa atakuja. Basi naona ni hatari kubwa akienda Shamu, asije akauawa na Wayahudi huko. Na kusii sana urejee naye au umpe mtu mwaminifu arejee naye, nawe uende katika biashara zako. Abu Taribu alimpa mtu arejee naye Maka, naye akaendelea na safari yake. Huyu padri aitwaye Baila alikuwa mwanachuoni wa kinasara na alimbashiri mtume, lakini akuwahi kumwamini alipoanza utume. Ila mwanafunzi wake Salman al-Fasli Mwajemi mala alipopata habari ya kupata utume wake, alisilimu na aliusaidia Uislamu katika mambo mengi sana. Baada ya kutimia miaka 15, mtume aliingia katika kufanya biashara ndogo ndogo, yeye na mwenziwe Saibu bin Yazidi. Lakini biashara yao walikuwa wakiifanya katika miji iliyokuwa karibu na Maka tu. Alipata sifa kubwa ya uaminifu na ukweli katika biashara zake hizi. Mshirika wake huyu alisilimu siku ilipotekwa Maka, na mtume alifurahi sana kwa kusilimu rafiki yake huyu. Basi ni mambo mengi sana ambayo mtume aliyafanya katika wakati wake. Muhammadi akuwa akihudhuria sikukuu za wapagani tangu kufahamu kwake. Alikuwa akipenda kukaa peke yake kufanya haya. Kulikuwa ukimonjesha raha kubwa kuliko kutoka mbele za watu akaona yale mambo yao mabaya yaliokuwa akiyachukia. Kila usiku ukicha alikuwa akizidi kuyachukia, lakini alikuwa ajui la kufanya. Hata alipotimiza miaka 38 hakuweza tena kustahimili kuona zile ibada sanamu na tabia mbovu walizokuwa nazo wenziwe. Ilivyokuwa hana la kufanya katika kuzizuia, alifanya shauri kuacha mji wa Maka na kwenda porini kukaa. Akapata pango zuri katika Jabari Hira, kaskazini ya Maka. Inapata maili 3 toka huko Maka. Akawa akikaa huko kwenye Jabali Hira kwa muda wa wiki nyingi, kisha urejea Maka kuja kumtazama mkewe, wanawe na jamaa zake wengine, na vile vile kwa ajili ya kuchukua chakula kinapokuwa kimekwisha. Wakati mwingine akikaa siku nyingi sana huko porini, hata umpasa mkewe Hadija kwenda kumsikiliza, na mara nyingine alikuwa akifutana naye pamoja na watoto wao. Alihudumu katika hali hii muda wa miaka 2 na kitu. Baadaye alisimulia kuwa katika mwezi wa Ramadhani 17 Jumatatu katika mwaka wa 40, unusu wa umri wake, alimuona mtu kamsimamia mbele yake bila kumuona wapi katokea. Akamwambia, soma. Mtume akajibu, mimi siji kusoma kwani sijapata kujifunza. Akaja akamkamata akambana, akamwambia tena soma. Mtume akamjibu jawabu yale jawabu lake ile ile. Hata mara ya 3 akamwambia, soma. Ikra bismirabiki. Akamsomea sura 96 mpaka kati yake. Kisha mtume akaisoma kama alivyosomewa. Hii ndio sura ya kwanza kushuka katika Kurani, ikawa hajawekwa mwanzo. Mara yule mtu malaika akaondoka machoni pake, asimone kaenda wapi. Naye akarejea kwake, hofu imemshika. Alipofika nyumbani, Hadija alidhani ana homa, akamfunika nguo gubigubi. Akakaa mbele yake akimsikiliza anavyoeleza. Homa ilipomwachia, alimweleza Hadija yote yaliyomtokea, naye akamtuliza moyo wake, akamyakinishia ya kuwa hapana lolote baya litakalomzukia. Mala bibi huyu akaondoka akaenda kwa jamaa yake Waraka bin Naufar, akampa habari yote iliyompata mumewe, naye akamwamrisha amwite. Na mtume akaenda akamweleza habari yake yote. Bwana Waraka akamwambia, huyo ndiye Jibril aliyemshukia Nabii Musa na Nabii Isa. Basi jibashirie kuwa wewe ni mtume wa umma huu, nami natamani kuwa hai ni kuone unavyosimama kuwatengeneza jamaa zako, inshallah nitakuwa mkono wako wa kulia. Wakarejea kwao, hofu yote imemtoka baada ya kuazimia kuwa hata kwenda tena kule pangoni. Pale pale akaondoka akaenda pangoni mwake ili aonane na malaika tena, ingawa alikaa huko muda mrefu. Siku ile ya kupata utume inawafikia mwezi wa Desemba 610. Huyu Waraka hakuwa akiabudu dini ya sanamu, bali alikuwa Mkristo. Alipokuwa akisoma vitabu aliona
kutotokea mtume mwingine. Ndiyo maana alipohadithiwa bali ile kwa mara moja akaamini kuwa alimwijia ni mtume, ni Jibril. Tuangalie maisha ya Maka ya mtume. Muhammad aliishi Maka kwa muda wa miaka 53. Yani 40, miaka tokea miaka 40 mpaka akafikisha umri wa miaka 53. Katika hiyo akiwa ni mtu wa kawaida kabla ya kupewa utume. Na kabla ya kupewa utume ilikuwa ni miaka 13 akiwa ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Maisha yake Maka yalikuwa ya taabu tangu utotoni mwake. Kwani alizaliwa yatima, kisha alipokuwa katika ujana wake alikuwa akifanya kazi ya kuchunga mbuzi na kondoo wa mtu wa watu Maka kwa vijipesa vidogo vidogo, mpaka alipofikia umri wa miaka 25 akapata kazi ya kumfanyia biashara Hadija, bibi mtukufu wa Kikureshi, ambaye baadaye alikuja kuwa mkewe na kuzaa naye aghalabu watoto wake. Miaka 13 ya utume Maka. Katika miaka 13 aliyoyaishi hapo Maka baada ya kupewa utume, Muhammad alipata kila aina ya mateso na masumbuko juu ya nafsi yake na juu ya wafuasi wake. Naye alisubiri na kusaimiri kila aina ya taabu na shida kwa ajili ya moto wake, mpaka Mwenyezi Mungu alipompa amri ya kuhama mji huo na kuelekea Madina. Katika muda huu alipokuwa Maka, wengi katika jamaa zake na watu wa makabila mengine wa matabaka mbalimbali za jamii waliingia dini yake. Mwaka 622 Wakureshi wakiona hasara katika mafungamano yao na Waarabu wengine wenye kuabudu miungu, kwa dukuduku zao zilimfanya Muhammad ahame pamoja na saibu wake Abu Bakari As-Siddiq na wafuasi wake 70. Hivi akaishi Yathrib, mji ambao ulikaliwa na Waarabu na Wayahudi pamoja na ambao baadaye ukaitwa Madinat al-Nabi, yani mji wa nabii, kifupi Madina. Mwaka huo ukawa wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu inayotumika tangu mwaka wa Khalifa Omar ibn al-Maktab ad-Leo. Basi hii ni sehemu ya kwanza ya historia ya Mtume Muhammad. Kwa historia nyingine na mwendelezo wake, hebu subscribe account ya Yao Simulizi uweze kuyapata mengi kutoka kwetu. Msimuliaji ni Victor Sylvester on MIC kutoka Planet Media. Asante sana.